Mambo vipi traders? Karibuni sana MPG Forex. Tuendelee kujifunza mbinu mbalimbali za kutrade na namna jinsi ya kusoma market na kuanalyze masoko ili uweze kutrade forex na uweze kutengeneza faida. Na tunaendelea na somo letu ambalo linasema kwamba namna au jinsi ya kutrade pin bar strategy. Tutaangalia sasa namna jinsi ya kuithibitisha pin bar kwa kutumia indicator inayofahamika kama Bollinger Bands. Na tuliona kwamba namna gani unaweza ukaitrade pin bar, tukaja tukaangalia kwamba jinsi ambavyo unaweza ukaiverify pin bar kwa kutumia njia mbalimbali. Na tuliona kwenye wiki iliyopita, kwenye video niliyoitoa wiki iliyopita, tuliona namna jinsi ambavyo unaweza ukaiverify pin bar strategy kwa kutumia njia tofauti tofauti. So leo tupo kwenye pati 3 na leo tunazungumzia sasa pin bar strategy, namna unavyoweza ukaithibitisha au ukaiverify kwa kutumia indicator inayofahamika kama Bollinger Bands. Kwa hiyo hakikisha una stick kwenye hii video ili uweze kuelewa namna gani unaweza ukaiverify pin bar strategy ili iwe rahisi unapokuwa unafanya trade zako. Na tuanze moja kwa moja kwa kuangalia kwanza. Unachotakiwa kufanya kwanza, Bollinger Bands hizi ni indicator ambazo zinapatikana kama unatumia MetaTrader 5 au 4. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza, utatakiwa kuidentify pin bar yako. Kumbuka kwamba hii Bollinger Bands tuna verify tunapokuwa tuna trade pale range market. Range market tunaweza tukaiverify pin bar kwa kutumia Bollinger Bands. Na itakavyokuwa ni kwamba tunachora support and resistance kama kawaida, then tuna identify pin bar yetu ili tujue kwamba tuna buy wapi na tuna sell wapi. Tukishachora support na resistance, tunakuja tuna apply indicator ya Bollinger Bands ili sasa indicator ya Bollinger Bands na yenyewe ikitupa mwelekeo ule ule ambao support and resistance imetupa huo mwelekeo, then tunapata clear definition kwamba hii indicator ni strong na ina nguvu na likely to happen. Kwa hiyo tunachokifanya as usual, tutachora kwanza support na resistance yetu. Tutatafuta swing point ili tuweze kuchora support and resistance ili tuweze kufanya identify hii pin bar. Kwa hiyo hapa ngoja tuangalie sehemu gani ambayo tunaweza tukapata support and resistance. Kwa mfano tuchukulie hapa. Tuchukulie kwa mfano hapa. Hapa hiyo inaweza ikawa ni resistance, na hapa chini inaweza ikawa ni support. Kwa hiyo namna jinsi unavyoweza kuitumia Bollinger Bands kuverify sasa pin bar. Kumbuka kwamba kwenye somo lililopita nilikuonyesha namna gani unavyoweza ukaiverify pin bar kwa kutumia support na resistance. Na kama una kumbukumbu nilikwambia kwamba unapokuwa una trade, hakikisha kama umeipata signal, hakikisha unaiverify kwa kutumia njia 2 mpaka 3 mpaka 4 kujiridhisha zaidi ili uwe na uhakika na hiyo trade yako. Kwa hiyo unachokifanya, tuliona kwenye wiki iliyopita kwamba namna gani unaweza ukaiverify pin bar kwa kutumia support na resistance. So leo tunaenda kuijumlisha tena njia nyingine ya kuiverify pin bar kwa kutumia Bollinger Bands. Na tunapozungumzia Bollinger Bands tuna maana kwamba Bollinger Bands hii ni indicators ambazo zina act kama dynamic support and resistance. Yaani na zenyewe ni kama support na resistance, lakini ni dynamic kwa maana kwamba move na kuchange, na zinatengeneza umbo fulani ambalo linakuwa ni tofauti na hizi hapa tulizozichora support and resistance, lakini zina act kama support na resistance dynamic way. So tutakachokifanya hapa, tumeshaona kwamba hapa juu tumepata hii, tunaweza tukaiita labda ni resistance ya juu, na ya chini tunaweza tukasema kwamba support. Kwa hiyo tutakachokifanya, tunakuja sasa kuapply indicator yetu, ambapo tutaenda kwenye indicators, tutaenda kuitafuta sasa Bollinger Bands hii hapa ya pili. Tuta apply Bollinger Bands, settings zake tuseti kwenye default kwanza. Nitakuelewesha namna jinsi ya kuziset vizuri ili zikupe matokeo, lakini for now let's set to default. Done. Kama unavyoweza kuziona, Bollinger Bands ni hii mistari ambayo imetokea kama unavyoiona hii, ambayo tunasema kwamba ina act kama support and resistance, lakini in a dynamic way. Na kama unavyoiona imeenda dynamic. Mstari wa juu na wa chini unaweza ukaona kabisa kwamba wa juu unaweza tukasema ni kama resistance na wa chini ni kama support, isipokuwa tu ni kwamba haijaenda straight line kama hii horizontal line yenyewe ina tabia ya kutengeneza dynamic. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kama hapa
Ukichunguza kwa makini utaona pale ambapo pin bar imekuwa rejected na hii horizontal line pia imekuwa rejected na hii Bollinger Bands. Kwanza una identify hizo pin bar zako. Kwa mfano tunaweza tukatafuta pin bar, pin bar, ngoja tuangalie pin bar nzuri ambayo unaweza tukaitolea mfano mzuri ili tuweze kuelewana. Kwa mfano hapa unaweza ukaona kwamba hapa kuna hii pin bar, yani ichole ili uione, yani iweke alama. Tuna hii pin bar hapa, tuna hii pin bar hapa, nadhani yes. Tuna hiyo pin bar ambayo ni bullish pin bar. So unaweza kuona kwamba bullish pin bar wakati ambapo imejitengeneza, horizontal line yetu zipo huku juu. Wakati ambapo imejitengeneza, unaweza kuona kwamba Bollinger Bands imekuwa rejected. Hii pin bar imekuwa rejected na Bollinger Bands, the same kama ilivyokuwa rejected kwenye zile line za horizontal and support. Kwa hiyo imekuwa rejected. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona, unaweza ukaona kabisa kwamba kwenye mstari wako wa support na resistance hii imekuwa rejected. Kwa hiyo tunaitumia Bollinger Bands kuconfirm au kuhakikisha signal yetu, kuihakiki. Na hapa tunahakikisha pin bar, tunaihakikisha kwamba je, ina thamani kuitrade au haina thamani kuitrade. So tutaona jinsi ya kuihakikisha kwa kutumia support and resistance. Kwa hiyo hapa tunajumlisha sasa na technique nyingine ambayo ni Bollinger Bands, na tunachola vitu vyote support and resistance, kisha tuna apply indicator ya Bollinger Bands, na then ni rahisi sana. Manake tunachokifanya tuna combine horizontal support and resistance pamoja na upper and lower Bollinger, yani ile mistari ya juu na ya chini ya Bollinger. Kisha tunachokifanya ni kwamba tunaangalia kama price ikiwa rejected kwenye major key level na pia kwenye Bollinger Bands, basi hiyo pin bar inakuwa ina thamani kuitrade, na hiyo trade manake ni tunasema ni worth to trade. Kwa hiyo tunachokifanya tunaangalia kwamba pin bar tunai-identify kwanza pin bar. Tukisha-identify tunakuja tunaangalia sasa namna gani tunaweza tunaiangalia hiyo pin bar. Je, from the support and the resistance level imekuwa rejected? Kama imekuwa rejected, tunakuja sasa tuna verify na Bollinger Bands. Je, Bollinger Bands naye mistari ya Bollinger Bands ime-reject pin bar au ime-accept pin bar? Kama ime-reject pia it means kwamba hapo lazima turnover inatokea na lazima price inafanya reversal. So kitu kikubwa cha kuangalia hapa ni kwamba unapo verify kwa kutumia Bollinger Bands ni lazima uwe umesha tayari verify kwa kutumia support and resistance. So unapo verify kwa kutumia support and resistance ndio inakurahisishia wewe kuja kuverify kwa kutumia Bollinger Bands, kwa sababu Bollinger Bands hazitumiki peke yake, unazitumia in a combination pamoja na support and resistance line. Bollinger Bands hii ni technique au ni indicator ambayo iligunduliwa na bwana mmoja mchumi kwa anamuita John Bollinger. Strategy inatumika kupima market volatility, yani inapima ile volatility ndani ya market. So huyu Mr. John Bollinger alitengeneza hii tool maalum kwa ajili ya kupima au kumeasure market volatility. Kwa hiyo tunapokuwa sasa tunai-verify pin bar, it means kwamba tunaitumia hii mistari kuangalia volatility kwenye market. Na kitu kikubwa sana cha kuzingatia hapa ni kwamba tutakavyoitumia hii Bollinger Bands pamoja na support and resistance, hakikisha umesha analyze market yako na umeona kabisa kwamba hilo soko ni tunasema sideway market au ranging market. Hivi support and resistance pamoja na Bollinger Bands tutaverify pin bar strategy kwenye aina ya soko ambalo ni ranging au strategy haifanyi kazi sana kwenye trending market au kwenye downtrend market. Hii ni kwa ajili ya ranging market, kwa hiyo au sideway market. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasoma market yako. Ukishagundua kwamba hii ni ranging market, ndo unaweza uka-apply sasa hizi njia ninazokuelekeza kwa maana ya kutumia support and resistance pamoja na kuchanganya na Bollinger Bands ili kuiverify pin bar kwamba ni kweli pin bar ina nguvu. Sababu kama nilivyokuelezea kwenye video iliyopita ambayo ilikuwa imebeba kichwa cha habari kinachosema jinsi ya kutrade pin bar strategy. Pin bar ni kama nilivyokuambia ni sign ambayo ina nguvu sana na ni sign ambayo traders wengi wanaitumia kutrade kwa sababu matokeo yake huwa
huwa yanakuwa na uhakika mara nyingi, japokuwa trading ni probability, lakini pin bar strategy ni pattern au ni kendo ambayo watu wengi wakubwa huwa wanaifuatilia. Kinachotakiwa tu ni kwamba ukishaiona utumie njia sahihi kuiverify kwamba ni sawasawa. Je, kama imetokea bullish pin bar, je, ni kweli market itafanya reversal na price itapanda? Au kama ikitokea bearish pin bar, je, ni kweli market itafanya reversal na price itashuka? Na kumbuka kwamba vyote hivi bearish and bullish pin bar lazima uzikute sehemu sahihi. Kama bearish pin bar lazima ukute kwenye uptrend ndio inakuwa valid, na bullish pin bar lazima ukute kwenye downtrend ndio inakuwa valid. So umeshazikuta bearish au bullish pin bar kwenye downtrend au kwenye uptrend, na umegundua kwamba hiyo trend yako au hiyo market yako ina move kwenye sideway market au ranging market. Kwa hiyo utakachokifanya hapo, usichukue maamuzi sasa ya kuanza kubaya au kusell kwa sababu tu umeiona pin bar. Utatakiwa kwanza kuiverify pin bar, kuihakikisha kwamba hiyo pin bar ina uhalali au ni sahihi au ina thamani kuitrade, kwa maana kwamba itakuletea matokeo chanya. Kwa sababu usipoiverify it means ni kama umepress bet, umebet, kwa sababu pin bar kwenye market tunaziona mara nyingi sana na zipo nyingi sana, na uwezi kutrade kila pin bar unayoiona. Kwa hiyo kuna pin bar zenye umuhimu na kuna pin bar ambazo hazina umuhimu kuzitrade. So unagundua vipi kwamba hii pin bar ina umuhimu kuitrade na ina thamani? Ndio hapo unapochanganya tekniki mbalimbali za kutrade. Kwa mfano tumeweza kuangalia namna jinsi unavyoweza kuiverify pin bar kwa kutumia support and resistance. So na hapa tumekuja tukaona namna jinsi unavyoweza kuiverify pin bar kwa kutumia Bollinger Bands. So kinachotakiwa ni kwamba wewe kustick kwenye njia zako na kwenye plan yako na kwenye style yako. Ukishaiona pin bar unaangalia kwamba ni verify, unaanza kuiverify kwa kutumia support and resistance, kisha utakuja kuiverify kwa kutumia hii Bollinger Bands. Lakini hii indicator matumizi yake ndo kama nilivyokuambia, unaitumia sambamba na support and resistance. Hizi indicator huwezi kuitumia peke yake, na hii indicator usiitumie kama ni signal au kama ni measure ya kukupa wewe signal. No, hii indicator tunaitumia kama kuverify strategy mbalimbali za kutrade. So in case ya hapa tuna verify pin bar strategy, kwa maana ya kwamba tunaichanganya sasa hizi indicator pamoja na support and resistance. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, Bollinger Bands pia ina act kama dynamic support and resistance. Tutakachokifanya, tunachora support and resistance, tuna apply indicator ya Bollinger Bands, alafu tunaanza kuziangalia pin bar zetu. Kama ni bullish pin bar tunaitafuta downtrend, kama ni bearish pin bar tunaitafuta uptrend. So tukikutana kwa mfano na bearish pin bar uptrend, tunaangalia je, imekuwa rejected na resistance level? Kama imekuwa rejected na resistance level kwenye hii mistari yetu ya support and resistance, tunakuja sasa kuverify mara ya pili kwa kutumia hii Bollinger Bands, ambapo tunaangalia je, mstari wa juu wa Bollinger Bands, je, vipi na wenyewe umeireject hii pin bar au haujaireject pin bar? So tukiona kwamba support and resistance, tuseme resistance level ime reject pin bar, alafu pia Bollinger Bands mstari wa juu kabisa wa Bollinger Bands na wenyewe umeireject pin bar, then hiyo pin bar ina thamani kuitrade. It means kwamba hapo price lazima ifanye reversal, kama kushuka chini lazima ishuke chini, kwa maana kwamba tayari technique mbili ambazo ni Bollinger Bands pamoja na support and resistance zote zimetupa sign au zimetupa uelekeo wa aina moja kwamba pin bar imekataliwa, imekuwa rejected, so it is likely to make reversal. Kwa hiyo na ukiikuta pin bar labda tuseme bullish pin bar kwenye downtrend, alikadhalika ni hivyo hivyo, tunaangalia je, hiyo pin bar imekuwa rejected na support level? Kama imekuwa rejected na support level, mstari wa chini huu, tunakuja sasa kuverify mara pili kwa kutumia Bollinger Bands, kwa maana ya kwamba huu mstari wa mwisho wa Bollinger Bands na wenyewe umeireject hiyo pin bar. Kama umeireject, maana yake tunakuwa tayari tuna vitu viwili ambavyo vimetupa sign ya aina moja. Ya kwanza ni support and resistance, imetupa uelekeo mmoja kwamba hiyo pin bar imekuwa rejected, so market inaweza ikafanya reversal. Lakini pia Bollinger Bands inatupa sign kwamba hiyo pin bar imekuwa rejected, so soko linaweza likafanya reversal. Tunaposema hizo rejection tuna maana gani? Ni kwa mfano, chukulie mfano wa hapa. Ngoja hapa niongeze object ili tuichore hiyo ili tuione vizuri. Kwa mfano ngoja tuweke rectangle. Tuiweke hii hapa. Nadhani hapa ninapoweka hii rectangle, ukipa
ukipaangalia unaweza ukaiona hii ndogo ya chini kabisa ni bullish pin bar ambayo imekuwa rejected na huu mstari wa support and resistance like mwekundu, lakini pia huu mstari wa kijani unaweza kuona umeireject pia hii pin bar. So baada ya rejection hizi imepelekea kama unaweza ukaona soko limetengeneza mfumo wa kupanda juu. Soko limerise kwa sababu tayari hii pin bar hapa tulioiona hapa inatupa sign kwamba hapa kulikuwa na nguvu, walikuwa wanapambana. Ngoja nichore tena, ngoja niwekee alama ya duara hii hapa. Kwa hiyo inatupa alert kwamba support and resistance wameikataa. Kumbuka kwamba bullish kama bullish pin bar yenyewe inatuonyesha kwamba ni buyers, kwamba kwa maana kwamba sellers walikuwa wanaishusha bei, lakini buyers wakaingia kwenye market kwa maana moja au nyingine wakaipandisha bei. So it means resistance. So kama tunaangalia hapa kwenye tunapokuwa tuna trade sideways market au ranging market, tunaitafuta kwenye downtrend na kwenye uptrend. Na kwenye downtrend ya sideways market it means ni kwenye support level, na uptrend ya sideways market ni kwenye resistance level. Kwa hiyo tunaangalia kwenye resistance, je, hii pin bar imekuwa rejected, au kwenye support level hii pin bar imekuwa rejected. Kama imekuwa rejected, then manake tayari support and resistance imetupa mbinu au imetupa njia ya kwanza kwamba hichi kitu kina thamani kutrade. Lakini hatuwezi kutrade kwa kuthibitisha mara moja. Tunataka tuthibitishe mara mbili au mara tatu ili tujiridhishe, ili tunavyofanya maamuzi ya kubaya au kusell tu na uhakika at least wa kile kitu. Ndio hapo tunapokuja kucombine njia tofauti za trading ili kupata matokeo chanya. Ndio hapo nimekupa hiyo mbinu moja leo ya Bollinger Bands, namna jinsi unavyoweza kuitumia na kuichanganya na support and resistance ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye trading. Asante sana kwa kufuatilia hii video. Hakikisha una subscribe, unaendelea kustick kwenye channel yetu. Kama una tatizo lolote unaweza ukaniandikia kwenye comments na tukaendelea kuchat.